alipofika hapa akawa anaangalia angalia tausi. Na alipoingia tu kwenye nyumba mle, tausi akakimbia pale nje akasimama. Akasema najua hawa tausi wananipenda mimi kwa sababu ni rahisi. Na mimi nikajua hii ni njia moja wapo ya kuniomba. Kwa kweli nimeguswa, sijawahi kugawa tausi kwenye nchi yoyote. Na hasa kwa sababu hawa tausi wana historia ya nchi yetu. Lakini kwa heshima kubwa na mahusiano makubwa yaliyopo kati ya Tanzania na Kenya, nimekubali, na hili nataka kulisema, najua watu wataandika sana, lakini hili limenigusa kutoka moyoni. Nitatoa tausi wane, watapelekwa Kenya kwa Mheshimiwa Kenyatta. Na nina uhakika baada ya miaka